Nikipaste hapa katika hii program link ya kwa mfano huu mtandao, hii ni YouTube, niki right click nikamwambia copy URL, nikija hapa nikamwambia paste, ataniambia umepaste link ya YouTube vizuri. Na nikija kupaste link, nikichukua mtandao huu, hii ni DELL, ataniambia umepaste link ya DELL. Na nikipaste hii, ataniambia umepaste link ya mtandao mwingine. Imejuaje program? Lakini swali la msingi ni kuna faida gani? Faida ni hapa. Inawezekana kawa unataka kutengeneza player ya kuplay video za online. Sasa video za online kila mtandao una sheria yake. Kivipi? Yaani unaweza kawa player yako hiyo ina play vizuri video za YouTube lakini haiwezi kuplay video za DELL. Na hivyo unaweza kawa ina play vizuri mtandao mwingine lakini YouTube haiwezi. Kwa mfano tuliona katika somo hili hapo ambalo tumetengeneza hapa VLC, tulitazama kuwa ni program ya kiprofessional, ina uwezo wa kuplay video za online na uzuri wake ni kwamba inakuondoshia matangazo na vitu mbalimbali. Lakini cha ajabu ukiipa link ya YouTube ilikuwa ifanye kazi, ndio ilikuwa inagandaganda. Kwa maana inamaanisha hivi VLC kwa pale imeshindwa kuplay video ya nini? Ya DELL. Si baadaye tukatengeneza player yetu hapo ambayo ilikuwa na uwezo wa kuplay video za YouTube pasi na matangazo yote, lakini siwezi kuingiza video ya nini? Ya DELL kwenye ile player. Hii ina maana hivi kumbe kila mtandao na sheria yake. Kwa maana yake ni hivi, kujua huu ni mtandao gani au link ile pastiwa kwenye programu yangu ni linki gani, maana yake itakusaidia kujua uweke kodi gani ili player au ili ile video iplay. Twende. Somo hili lengo lake kuu hasa ni kukujuza wewe kuwa sasa hivi ushakuwa programmer, isipokuwa tu ima ujiamini au huna fikra nini cha kufanya. Kwa unajiona kama bado upo Sasa njoo tukuoneshe. Kwa mfano tunataka tufanye program nyepesi hata unaweza kutengeneza kivipi? Ili uweze kutofautisha, maana yake lazima ujue kodi za kila mtandao. Ni kila mtandao ina anwani gani? Kila mtandao si anwani. Okay. Chukua acha tufanye hivi. Mimi nitapaste hizo linki zote nitaziweka hapa. Nitapaste linki hii ni ya mtandao huo wa kawaida. Acha tuweke timer, tutaka tuchukue dakika 10 tu isizidi. Tumeka dakika 10 ili somo lisiwe refu. Of course utaelewa usijali kwa sababu ni somo jepesi. Tumesema wewe ni sasa hivi ni program kwa maana unahitaji ili somo wewe mwenyewe unaweza kufanya hili. Okay. Kwa maana mimi nimechukua linki ya mtandao hapa, nitachukua linki ya YouTube. Angalia ukitazama hapo utakuta YouTube imeanza na neno YouTube. Alafu linki hii si mtandao gani umeanza si nimeisema, alafu linki DELL imeanza na yani kila linki na jina husika. Kwa maana kwa hapa maana yake kujua program au kujua huu mtandao gani ni rahisi, ni kiasi cha kuiambia program iangalia haya majina. Kama ni kuna YouTube basi ni YouTube, kama ni DELL, kama isima ni maisima. Yote andike. Kwa mimi nitafungua array, nitaambia char kwa mfano, itakuwa ni linki kuu. Hii ni link ambayo itachukuliwa kwa user. Nitamwambia hii weka labda 30 ifunge. Na ya pili itakuwa ni nini? Ya pili itakuwa ni linki ambayo italinganishwa na linki ya mtandao husika. Kwa hapa nitaandika labda nini? Linganisha. Kwa mfano hii nitaita nini? Hii na yenyewe nitawekea labda 30, nitaifunga. Jina refu, no problem. Mwisho chini nitaweka linki za hiyo mitandao, kodi. Kwa maana nitaandika chart nyingine ambayo itakuwa ni kwa mfano hii ni YouTube. Nitaandika YouTube. Sawa, nitaweka kodi zake ambazo za kuanzia, ambapo kwa hapa YouTube kodi ya kuanzia si. Kwa chukua ili usipate tabu, anzia hapa mpaka hapa. Chukua na huo mstari. Nimechukua hapa. Kwa kodi yote ya YouTube inaanza hivi. Hii hapa DELL, chukua hii mpaka hapa. Hii yenyewe inaenda mwisho hapa. Ila tutajua huko mbele itafanyaje, tutaifanya. Hii hapa chart DELL. Hii ni DELL nakusudia. Kwa hapa itakuwa sawa sawa. Nadhani ushapata fikra eti. Sasa hii inamaanisha kuwa wewe sasa ushakuwa programmer ila huna fikra. Okay. Na mwisho hii mitandao mingine sio lazima, sababu si mitandao ambayo ina shida ni DELL na YouTube. Kama hii mingine ukiweza kutengeneza player itafanya kazi karibia yote. Kama ifanye kazi tuongeza. Okay. Tushamaliza. Kwa hapa nafanya nini?
Je, tulinganishe. Nataka tuingize hii linki. Kwanza hii linki lazima ichukuliwe kutoka kwa user. Nitaambia printf andika linki au paste. Kisha hapa nitaambia ni get s. Itakuwa ni link. Yeah. Nimemaliza. Hapa chini nitamwambia nitaandika for, maana hapa hii ni loop. Int I sawa 0 I ndogo ya ngapi? Hii itakuwa ni strlen link ya mwanzo hii. Alafu itakuwa ni I++. Nitashusha. Nataka nifanyaje? Nataka niingize hii linki, hii ujumbe huu link hii inaokuja hapa hii iingizwe kwenye linganisha. Kwa hapa nitaambia linganisha itakuwa linganisha I sawa nini? Sawa link sawa link I. Kwa maana yake hapa ataingiza link yote hii iliyokuja hapa kwa user ameiweka, ataingiza humu. Okay. Si hatutaki aingize yote, nataka tuingizie baadhi tu ili tuweze kuilinganisha. Kwa hivyo tutaambia katika loop hapa tabii tupunguze hapa. Isiwe yote. Kwa sababu tukiandika strlen link maana hapa ataingiza yote. Tumwambie mwisho wa code. Kwa mfano hapa kwenye YouTube tukihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 mpaka mstari mwisho wa 17. Kwa hapa nitaambia iwe ndogo ya 17 ili asiingize yote. Kwa sababu sitaki aingize link yote, atanipotea, ataniharibia. Kwa sasa hivi ataingiza nusu. Kisha baadaye nitamwambia huku chini kawaida tunaambia if nini? If linganisha if of course itakuwa ni strcmp kwa sababu hapo unalinganisha string. Kwa sababu itakuwa tutabidi utumie nini? Code ya string include nini? Include string.h yapo. Okay, nitaambia if strcmp yapo nini? Itakuwa linganisha linganisha sio ndani ya loop sababu itakuwa ni ya kawaida. Linganisha ikifanana na link ikiwa sawa 0, maana yake ikifanana. Nini cha kufanya? printf umepaste linki ya sasa hapa kuna kitu muhimu nataka ukijue. Kila mtandao hapa atakuwa ulinganishwe na kwa hapa itakuwa sio link sawa u, hapa itakuwa ni u kwa sababu hii ni YouTube. Kwa hapa itakuwa u. Kwa maana itakuwa link ya YouTube itakuwa ni YouTube. Kwa mfano tumaliza. Else if kama kawaida chukua hii paste hapa. If linganisha sawa daily itakuwa ni daily. Printf umepaste link ya DELL motion. Simple. Kodi imeisha. Okay, kwa hapa else hii mwisho naweza nikamwambia hapa return 0 ili asipenye nje, return 0 na mwisho nitaambia mwisho kabisa nitaambia printf nini? Umeprinti linki ya mitandao mingine. Umemaliza. Umepaste maana yake hapa nakusudia umepaste mitandao ya linki nyingine. Play, run program imeisha. Kwa hapa nimwambia kama ataprint linki kutoka huku atasema hii nini? Kama ni DELL motion itakuwa DELL motion, kama nini itakuwa nini. Acha tuiprint, tuirun, tuiangalie imeisha.
paste link, ndio tuchukue link kwa mfano kutoka YouTube. Nasubiri matangazo yanatuchukulia muda wa matangazo amezidisha, ndio maana sisi tumetengeneza player yetu ambayo haichukui tena matangazo. Sasa imefika 30. Yaani sasa hivi YouTube anapoelekea anataka matangazo afike dakika 1. Kitu ambacho ni maajabu kabisa. Dakika 1 mzima unasubiri tangazo. Okay. Mimi nita copy link. Nitakuja hapa nitaambia paste. Nitaipaste kwenye program yangu. Run. Nitaambia umepaste link ya YouTube. Angalia hapa imepenya. Imepenya kwa nini? Kwa sababu hapa sijamwambia else. Kwa hapa nitaambia else. Basi tumaliza. Sababu hii ni link moja ina haja. Paste tena. Kwa paste link ya YouTube. Kwa maana yake hii unaweza kaniambia kina hapa kuna return, lakini hii ya juu ya YouTube ni yuko. Mimi sijawekea return. Kama ningewekea return ilikuwa hitaji tena hiyo ya nini? Hitaji hiyo else hapa chini. Ila acha tuifunge kabisa huko mwisho. Kwa maana tumeifunga hapa ili isiingiliane code. Ndio tu paste ya DELL au acha tusichukue hizo, tuchukue hizi za huko juu. DELL si iko hapa. DELL ni hapa, maana tutaenda kule na kuna matangazo muda unaenda. Okay, run. Anakuambia umepaste link ya mitandao mingine. Kwa sababu kwa nini nikasema hivi? Maana yake inamaanisha mahesabu yameenda kinyume hapa. Mimi nimeandika hii ni daily na daily imechukua hapa, nimeandika DELL nimeandika daily. Kaja kapenti hii kivipi? Okay, tuhesabu DELL 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Wow. 17 maana yake ni daily. Kwa maana yake huku imeingia www daily. Lakini kwenye linganisha imeingia nini? Mbona hapa imetofautiana? Kwa sababu kwenye daily nimeweka yote, kwa maana ilibidi iwe mwisho daily peke yake. Toa hii, mwisho hapa iwe daily. Imetosha. Kwa ikikuta neno daily imemaliza. Paste sasa hivi, run. Anakuambia umepaste link ya DELL. Njoo sasa hivi tu paste link nyingine. Mitandao mingine maana yake nje ya link hizi. Hiyo ni rahisi. Nitachukua labda link hii. Taambia run. Ataniambia umepaste link ya mitandao mingine. Hii inamaanisha kwa wewe sasa hivi ni programmer ila fikra una. Tafuta fikra, kaa chini, tengeneza program zenye maana. Sio unatengeneza ili mradi tujui calculator, sio, tengeneza program yenye maana. Tengeneza player, tengeneza music player, tengeneza sijui nini. Fight pia, tengeneza hata antivirus. Tengeneza kitu chochote ambacho unahisi unaweza kukifanya. Hata kama unahisi uwezi, anza kufanya mradi wote ili kuiva zaidi kwenye code. Tunaelekea kwenye Python, tunarudia. Huwezi kujiunga na Python madamu lugha C au C++ au lugha za awali ujuzi. Usije ukatuangaisha. NK Computer Training, be modern professional. Kuna kozi inaendelea, jaza form, njoo imariki. Asanteni.